hii nyumba haki. Nikaa ni mimi nafanyanga tu kazi zote. Nikiamka, Shiro, tuje upike chai. Shiro, ende uletee watu maji ya kuoga mikono. Sasa hizo tu bro hapo njoro tu amekaa chini. Nikaa yeye ndio mama. Ah. Mimi nachoka. Sasa nitakuwa nikienda hata sikunywi chai na amani. Kukaa tu. Shiro, ende tuletee mkate mwingine. Na bro tu hapo hapo amekaa. Sasa ni mimi naosha vyombo tu. Bro tu amenang'ana hapo na wako wawili tu. We? Kuna kazi. Kucha hizi tu zimeanza kutoka. Hii kazi ya complain mimi sitaki kwa hii nyumba. Choro bro nakuongelesha mimi. Unajiongelea. Kazi yako hapa tu ni mimi nikikuja nikiamka. Shiro, niletee chai nitukunywe. Kukaka. Shiro chukua hizo vyombo tu kwa meza upeleke kitchen. Kwani wewe bro tena nisaidia na nini? Hizi ni kazi za madem. Mimi sipaswi nikuwa nashinda nikifanya. Shiro uko na tabia mbaya. Kushinda uko na complain huko. Na complain nikisema nini? Kuosha vyombo si ku complain bro. Hakuna kazi ya madem. Hii si ya madem. Hii ni ya madem. Hapana, hakuna place imeandikwa ni ya madem. Sawa, unapaswa kuwa ukinisaidia kazi. Njoro. Yes, ma'am. Ebunjo. Njoro. Mbona msaidii Zero kazi chikoni? Anasinda kikomplain huko. Mwezi mkamsaidia? Hai, ma'am. Sasa ni msaidie na mimi nafanyanga kazi huko nje. Ndio niije Siro. Mam nilikuwa nakwambia Njoro anisaidiangi kazi hapa. Kazi yake tu ni kukaa, kuangalia TV, hizo mavitu zote. Mimi ndio nafanyanga kazi hapa mam. Mwambie anisaidiange kazi. Yeah, mam. Mimi nachoka mam. Si umeamka. Kama ushaamka. Ingia. Hebu keti hapo. Nzuri sana. Najua mimi nimekaa zangu ndani huko nasikia kelele huko jikoni wanapiga kelele nini? Shio. Hmm? Mlikuwa mnagombana nini huko jikoni? Hey, bro, jikoni. Kama mimi nilichoka. Nilichoka hiyo kazi yote. Naamka hata sija chai hata ijakaa kwa mwili. Mimi huyo nimeenda kuosha vyombo. Nikimaliza kuosha vyombo naosha nyumba. Shida ni gani? Hizo kazi ni mob. Hizo kazi ni mob. Hii ni watoto wangu. Nisaidiane kazi. Mama usiku unasema kwamba akue queen. Lazima msaidie kazi. Wewe tunasikia mama. Huyo ni mdogo wetu na ndiye msichana pekee yake tuko naye hapa ndani. Kwa hiyo lazima akuwa anafanya hizo kazi hata kama ni nyingi tutamsaidia. Msaidie kuosha vyombo. Kazi ya jikoni msimwachie Siro peke yake. Ni msichana tu kwa hii nyumba. Eh, mamu waambie. Eh, nataka Siro angale. Siro makuja tengeneza. Kabisa. Uweke cutex, upake lipstick, uweke wancha, kila kitu ukae smart. Kabisa. Na msichana ungale kabisa, urembeke. Eh, ni ukae queen. Ama wasikuletea mambo mengi. Anafaa kukaa queen. Lakini haifai kuwa asifanye kazi. Sema tu kwamba kazi tunasaidiana kwa sababu nyinyi ni watoto wangu, msaidiane kazi. Sasa ninasikia anateta hajakataa afanye, lakini ni tatizo ni kwamba hatumsaidii. Maisha. Leta maji ya ngombe. Haraka haraka. Hey, tusaidiane hii kazi. Nina maji. Si ngombe zini zikajitafuta. Hey, nyambo. Nyambo. Ah, nini ni wewe? Wewe unakuwa na hasira kila saa. Mambo. Nini unataka? Kule na hadi na wewe unataka wapi na wewe? Wewe unaona nimebeba? Wewe unaenda kwa mto? Sijui na kile. Ah, wewe unaenda na nani na venyoko mchafu? Ni nini? Na wewe kila saa ni uchafu tu. Hakuna kuna nani ya kafiti. Ndio wewe unakupenda. Acha na mtu mjangu. Wewe unakupendaga. Kuna bwana kuzungusha. Mimi siwezi pendwa na mtu kama wewe. Tunauliza nini na wewe bua chidia? Ukiniangalia hivi nakaa kupenda na mtu kama wewe. Enda uoge. Watoto wangu. Kamao, Njoro,
Siro, naona siku hizi mnapenda sana. Si unaona sasa vile tuliongea? Sasa mko sawa kabisa. Niko poa. Mko na upendo. Hivyo ndio nataka tuishi. Mama, tuko na kilao. Asante. Karibu. Habari zenu? Mko poa? Mbarikiwe sana. Karibu basta. Asante sana mama. Mbarikiwe sana. Asante. Nashukuru Mungu mali nimepata. Nimesema nipitie maana nimekosa uwepo wenu kanisani. Asante. Nasema nikuje vizuri, nikuje at least tuongee mawili matatu. Asante pastor. Na pia niombe na Bwana atakubariki. Asante ni. Prayer tukua tunasikia vizuri. Yes. Ndio sababu umetupata kwa nyumba na watoto wangu. Hey. Tukisauliana sauliana kidogo kidogo. Okay, ni nzuri. Eh. Hey. Nashukuru Mungu. Asante. Nimetoka mahali nikasema ni watu ndio wapitie. Mara nimeona mnisiwaona kanisani. Nimemisi uwepo wenu kanisani. Karibu. Hey sister. Karibu brother. Habari ya leo? Nzuri sana. Uncle. Yes. Hey. Karibu. Habari yenu? Nzuri sana. Mko poa? Mko poa. Hey Shiro, mko wakubwa? Karibu sana. Yeah, asante sana sister. Yes. Mahema yanaendeleaje? Tuko wazima, hatuna neno. Okay. Huyu ni pastor. Oh. Anaitwa Pastor Simon. Uh-huh. Amekuja kututembelea. Oh. Yes. Asante sana pastor. Asante. Mimi naitwa Paul. Tusemezane. Umefanya vizuri. Asante. Chamba la busara. Eh. Okay mom. Bible inasema kwamba nani aliye na kondoo 100 asiaje 99 akafuatilia ule kondoo mmoja ambaye alikuwa amekosekana. Ndipo za leo nimekuja at least nipate hiyo kondoo ni irejeshe. Bible inasema kwamba unapompata kuna kuwa na shangwe mbinguni na vigelegele. Kwa hivyo nimekuja nijue kule kunaenda alafu then tuombe. Najua Bwana ni mwaminifu. Amen. Amen. Asante pastor. So ningependa tuombe. Najua Bwana atakwenda kuonekana. Bwana ni mwaminifu. Barikiwe pastor. Asante. Kwa hivyo ningependa tuombe. Basi Baba Mungu katika jina takatifu la Yesu Kristo, ninakushukuru Baba. Pokea sifa kwa sababu umelinda hawa jamii katika jina la Yesu. Ninawaombea amani yako na ushindi wako Bwana. Kila tatizo ambayo ilikuwa imewazuilia Baba, ninaivunja na kuingoa katika anga yao. Ninawafungua Bwana wakawe huru na wakakuja kanisani katika jina la Yesu. Baba yangu na Mungu nimeomba na atakuamini. Kila ombi ambayo nimeomba nafunika kwa damu Yesu Kristo ikatimie kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Naomba na kuamini. Thank you mom. Thank you. Amen. Mbarikiwa sana. Asante. Naongojea kanisani. Asante. Bwana wabariki watenda mema. Asante. Sis. Eh. Naona watoto wameondoka. Eh. Kuna jambo nataka tuongee na wewe. Ehe. Nimenisumbua sana. Ehe, ongea. Karibia hapa. Unajua sis. Eh. Nimeoa mke wangu hii ni miaka ngapi? Miaka 4. Hatuna mtoto. Nani umeletewa mahubiri mazuri leo? Ndio naona. Huyu pastor. Mtamwalika acha kwangu. Awambe nyumba yangu. Ndio mubarikiwe. Eh. Alafu nilikuwa umenipigia simu kaniambia mtoto amemaliza university. Hakuna hata akaye nyumbani. Kule mjini kuna rafiki yangu daktari. Akona hospitali na anahitaji daktari. So vile ulikuwa umeniambia na tumie umeongea na Kamao. Nimekujia leo. Aje na jamse. Maraundi. Kofit eh lakini baba. Maraundi. Mimi na mama mimi mtu maraundi. Ai unaniangushanga baba. Wewe unapenda hii mtauta hii tulia huko. Ai zi unaona? Kwa nimetoka kwa kunywa hivi ndio nafika hapa. Kwa kunywa tu. Umesema kwa kunywa nika. Ukakumbuka nini? Umesema kwa kunywa tu. Kwa kunywa. Sasa. Eh. Kuna niko natoka hizi ma area. Kuna ka garden fulani kaisha. Pale ni kule political pale. Dem. Pale hivyo na kuzo mazikopo. Ukafanya nini? Hey, demu ni keki. Demu keki. Keki re. Keki. Wati hivyo nasema ima kuwa anya uka. Sasa. Keki. Pale zaza. Eh. Menishangaza manze. Eh. Demu keki. Keki.
Takufiti manja hadi nimekachotea maji. Iko fiti. Kamebambika maji. Ukamchotea maji. Yeah. Unaona vile umedunga. Wewe angalia tu. Kasha kupenda na vile unakaa. Mimi nikifika hapo. Lakini unajua. Mimi nataka kukupeleka na rada. Kupeleka na mutaratara. Look sio maana kuliko mistari. Ah si ai mimi. Look muhimu. Look muhimu. Na cheki ni kupiga kuua. Sikizi na vadi mama. Ni mabling hapa. Ni icy. Na cheki. Na icy. So wewe nataka nione vile nitakufanyia. Mazee vaa fiti. Hizi vitu, hizi vitu toa hizi. Ah, hii ndio inanipiga courage. Inanipiga courage. Hizi vitu acha. Kuja nikupeleke na mo. Na motara. Eh, manzira kwanza leo nimeshinda busy nikapatana naye pale vile nimchotea kamaji. Zote wewe unaenda hivyo tena. Niko nataka saa kushuka hivi. Nioge ameniambia tupatane. Eh, oga hapo kwa kuoga kwanza hapo. Important. Soja. Eh. Hey. Nimerudi. Ah, karibu mkubwa. Huko? Mimi niko. Habari ya huku? Huku kwa zuri, kila kitu kiko shwari mkubwa. Kila kitu kiko salama. Kila kitu kiko shwari. Sasa huyu mtoto nilikuwa nimekuambia naenda kuchukua kutoka my sister. Oh, ni huyu. Ni mtu mzima huyu, ni daktari. Karibu nyumbani daktari. Asante. Karibu sana. Asante. Mimi naitwa Kamau. Ah, mimi naitwa Kidachi. I'm a security officer. Eh. Eh. Karibu, karibu sana. Sasa huyu ndiye anachunga huku. Sikuwa na wasiwasi daktari. Nakwambia nimekutafuta. Uko na Honda nini? Siwache umbea, nakwambia lazima niwe nao. Wewe acha niulize. Udakuiheri uwezi kosa. Ah, siwajua mimi ni CCTV lazima tumejue. Anyway, nipasha. Unacheki nyambura? Haya, unajisikia? Nini tena amefanya? Ah, unaona ule boy ule Kimani. Kana kamshamba kamshamba hivi. Ule mwanavaa kofia. Eh, hapo sasa huyo. Eh, usikia namkatia. Anasikia sijui namwambia, "Oh, eh, hey, usijali, sijui nitaomoka, sijui nakupenda." Anaomokea wapi? Hey, hivyo naona shangaa pia. Namtaka bata wangu yule wa rangi nyeupe. Asopenda kuwa mbele, anapenda kuwa nyuma. Hey, mke wangu. Ah, mme wangu jamani, karibu. Kwa misimentation. Nile kukumizi, nimekumizi. Nakwambia nimeoka. Unao kunambia tuende wote. Lakini ni vile tu nilikuwa nimekwambia asubuhi. Ni wangu. Huyu mtoto nimemleta leo. Huyu mtoto wa sisi yangu huyu. Ah, karibu. Na huyu ni daktari. Yuko nyumbani. Huyu ni daktari. Ah, karibu, jisikie uko nyumbani. Yeye mimi ni kama babako mzazi. Wana nini na wakiza hii? Na bibi inanisumbua. Achana. Tupa bibi. Bibi angana shika. Ana, mimi nakunywa pombe muhimu ukuliko. Hakuna. Basi nikwambie mimi. Bibi alileta shida nikamwambia pesa ninazo. Lakini matumizi hajuko. Uko una bibi. Mimi bibi ni hata. Na nini kidogo? Wacha atamuka hata jambo moja tu. Atajua mimi mwanaume. Idi ya bibi. Wacha kwanza. Usimwona pombe. Ah, kidogo lazima watu wanakunywa. Unajua wazee, wazee wa siku hizi tunamwaga kidogo tunapata baya kwa wazee. Daza mwaga, lakini waje nikunywe. Mimi pombe sio shida. Shida yenyewe niko nayo ni pesa. Pesa. Natumia pesa. Niko na pesa. Kama pesa ndio umeikopa. Unataka? Na niko na rea mata then. Eh, mwana saidia, venda fanya bibi amenisumbua. Uendi? Kweli. Na pombe yako ulimwaga? Unataka yangu pia?
Naona unajiburudisha hapa. Hey, mke wangu. Mke wangu. Sasa nilikuambia usiku. Niko na meeting attend Mombasa. Hey, jamani mke wangu, safari kila siku. Haina shida, unajua ni pesa tu, biashara. Unajua biashara nyingine nafanya? Aya basi safari njema. Hata nimechelewa. Haya, kila la heri. I'm going to go to the house. Sasa ningependa sana unipe mtoto. Nimesema nataka mtoto. Unanisikia? Unanipa unipi? Haya amko fanye kazi yako. Lakini sasa ndio unajua kwanza. Sitaki lakini nimesema nataka mtoto. Haya mambo. Kwa sana. Habari. Kwani salamu tu. Mkono tu tafadhali. Siku hizi salamu zinafosiwa. Ama ija kutosha. Naomba kuongea na wewe wajua. Kwa kweli mimi siku mingi nimekuona sana. Na ni muda mrefu nakuhitaji. Hapana, lakini wewe ni kama wauza salamu siku zote wanijibu vibaya, yani hauna muda wangu kabisa wa kuongea. Ningekuwa nauza salamu, at least hii ningekuwa natembea na gari. Hapana, sikiliza kwanza. Nakuhitaji kwa nini? Sababu wewe ni kama chaguo langu la maisha. Oxygen. Nakuhitaji, yani uwe mpenzi wangu kabisa, moyo wangu umekutaka wewe. Good morning. Good morning. My name is Dr. Maina and I talk to your uncle. Na akanyambia utakuja kazi. Karibu sana. Thank you. And I'm Kamau, a trained doctor, and I've come to make a full appointment. Karibu sana. Thank you. So you're a professional doctor? Yeah, I'm a trained doctor. Okay. Yeah. Your work experience? I've not yet worked anywhere. I'm a graduate. Yeah. Okay. So where have you gone for internship? I did my internship at the hospital in town. I finished, I graduated, and now I'm on this hunting for a job. Okay. Yeah. So given work, you're going to do your best. Yeah. Okay. I'll need your CV. Yeah. Then you can come to work tomorrow. Yeah. I'm going to communicate to you. Thank you, sir. Okay. And very thankful. Karibu sana. Thank you. Welcome to. Hey, basta. Yes. Huku ni kwangu bana. Oh, okay. Hey, unajua nilikwambia nakuleta kwangu, ukaona kama ni mchezo. Asante. Huku ni konda hizi, eh? Thank you. Sasa unaona Mungu alitubariki. Uh-huh. Mimi na sisi yangu naona vile anaishi pale. Naona kweli. Sasa hapa ni kwangu hapa, eh? Uh-huh. Hey, sasa hapa karibu karibu. Naona kweli. Eh. Hey. Asante. Uh-huh. Yes. Hey, mke wangu. Anaja. Oh. Pole kwa safari, eh? Tumefika tu. Karibu, naona. Sasa mke wangu, vile nimekwambia asubuhi naenda Mombasa. Kufika njiani, nataka tu nichukue flight. Huyu ni pastor huyu. Akanipigia simu. Na unaona, wahubiri wa Mungu ananiambia kuna jambo linamuuma sana, linamuumiza. Huyu anaitwa Pastor Simon. Akaniambia, uko wapi kaka? Nikamwambia niko hapa tu. So nimefanya haraka haraka, nimerudi. Ameniambia kuna jambo linamsumbua sana. Ili atuombee. Unajua nyumba yetu tunasema maombi. Maombi muhimu. Pastor, karibu utuombee. Asante. Ningependa kusikia kutoka kwa gapi. Hapa ndo nyumbani mume wangu kama vile ameeleza. Tunahitaji maombi ila. Karibu sana, jisikie upo huru. Asante sana. Nashukuru kwa kuja kutuombea. Tulijuana na mume wako kule kwa dada yake. Alinipata kule nikiwa nimetembelea dada yake na tukajuania pale. Na kanifight kuku sasa. Sasa nafurahi kwa sababu umenikaribisha. Bwana wabariki. Hasa ndio nilikuwa nasema kuna jambo linanisumbua sana huko kwangu. Unaweza kuwa na kila kitu. Lakini ukikosa mtoto ni mbaya sana.
Pasta tunataka maombi. Okay. Nafurahi kusikia hivyo. Basi na mimi nani? Niko hapa kwa ajili ya kuomba. Niko hapa ni mwakilishe Bwana. Najua kwamba kwa Mungu mambo yote inawezekana. Sio kama naamini mimi pamoja na mimi. Unaamini? Ni sawa. Eh, Biblia inasema kwamba kwenye kitabu cha Luke chapter 1 from that 7 kwamba kwa kuwa hakuna jambo lilo ngumu ambalo Mungu asiloweza. Kile kiko tu ni kwamba uamini tu. Inakwenda kutendeka kwako. Ana Biblia inasema kwamba utalikusudia neno nalo neno litatipitika kwako. Kwa hivyo nataka muwe na imani. Biblia inasema imani ija kukusikia na kusikia neno la Mungu. Na hapo ndipo muujiza unazalika. Amen. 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 So ningependa tusimame. Alafu nataka tuende mbele za Bwana. Tuunganishe imani. Najua kwamba Mungu ambaye namtumikia. Hallelujah. Anakwenda kufanya kitu. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Nasema Bwana asifiwe dada. Amen. Hallelujah. Amen. Na ningependa tuombe. Na naamini kwamba Bwana anakwenda kutenda mambo ya ajabu. Mambo ambaye macho hayajaona wala yenyewe kwenye masikio mwanadamu ndio mambo ambaye Bwana anatenda. Bwana asifiwe sana. Amen. Lakini nataka nikuambie kwamba kumbuka tu imani ni muujiza wako muunganika na imani yako uliye naye ndani ya Bwana. Na kuna kwenda kuwa sawa. Na ningependa tuombe. And before I pray, I feel something in my spirit. Kwamba dada kuna kitu ulifanya. Na hiyo kitu ndio inafaa inakukula. Inawakula. Na ndio hiyo kitu imekuwa ambacho ni chanzo cha kutokelezea kwa sababu kuna kitu imefichika kwa jina la Yesu Kristo. Mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo you have to confess. Ah, congratulations. Yeah, the results. Congratulations. What? No! What's wrong? Please tell me this is not true. Please. Nene, shut up. Everything is okay. No. How will I face my parents like this? I thought you came here with your husband. No, I'm young. How old are you? I'm